kumbuka kubonyeza subscribe hapo chini. Mheshimiwa Speaker, mwaka jana nilikuja na swala la bangi Mheshimiwa Speaker. Bahati nzuri nchi zingine mbili ukiondoa Uganda, Zambia na Malawi wameruhusu. Na vizuri Mheshimiwa Speaker, mwaka 2015 bunge lako hili lilipitisha, nitaisoma sheria hiyo Mheshimiwa Speaker. Kifungu cha 12 cha Drug Control and Enforcement Act cha 2015 kinaipa DCEA mamlaka ya kuruhusu ulimaji, usafirishaji wa bangi, mirungi, mikokoa, opium kwa ajili ya matumizi ya tiba. Mheshimiwa Speaker, bei ya bangi duniani imepanda maradufu. Na nchi zote zinazozunguka zimekwisha ruhusu. Wakati wa majumuisho tunaomba ili hoja muhimu sana Mheshimiwa Bunge, naomba tuisikilize. Naomba Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, kwa kuwa sheria hii ipo, aje atupe ufafanuzi sasa kwamba watu wanaotaka kulima wamuone nani, na imetungwa na bunge hili mwaka 2015. Mheshimiwa Speaker, waliopiga marufuku bangi ni wazungu Mheshimiwa Speaker miaka ya 40. Lakini wazungu wale wale wamegundua ndani ya bangi kuna dawa. Na sisi wenyewe tunaenda kwenye viwanda vya dawa. Je, sisi tukiimporti dawa yenye bangi, material ya bangi, tutakuwa tunaimporti toka wapi na tutaideclare namna gani? Taarifa. Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Spika, naiona hoja ya Mheshimiwa Kishimba, lakini nipende tu kusema kwamba tayari hata sisi wenyewe wizarani tumepata wawekezaji kama wawili ambao wameonyesha nia ya kuwekeza katika kilimo lakini kuchakata mafuta ya bangi kwa ajili ya matibabu. Tunaendelea kulifanyia kazi kama serikali kwa sababu hakuna bado miongozo. Kifungu cha 12 kimeeleza kuweza kuona kama itakubalika au la, ni hatua zipi na utaratibu gani uweze kufuata. Kwa hiyo nimwombe Mheshimiwa Mbunge atuachie kama serikali na mamlaka zinazohusika tuendelee kulichakata, na pindi itakapokuwa tayari basi majibu yatatolewa. Mheshimiwa Kishimba, taarifa hiyo. Yeah, ni sawa, taarifa yake naunga mkono Mheshimiwa Speaker. Labda tu cha kuomba Mheshimiwa Speaker, kwa kuwa bei ya masoko duniani ni bei ya ushindani, ni vizuri serikali ifanye uamuzi huo mapema zaidi. Taarifa Mheshimiwa. Taarifa. Mheshimiwa Msukuma, taarifa. Nakushukuru Mheshimiwa Speaker. Nilikuwa napenda kumpa taarifa mzungumzaji kwamba kikawaida bunge linapotunga sheria kinachofuata ni kanuni. Sasa nilikuwa nafikiria waziri angetuambia kanuni ziko tayari ili tuanze kulima, maana bangi itaporomoka bei. Kumbuka kubonyeza subscribe hapo chini.